What's up, people? Open Kosawa. Am I cute? Sen, Kobe, neza nipea two opinion ya staff tu, moja tu. Just very fast. As in, how come cute? Kabisa. Nasai. Say. Come cute. So ni ambia mami ni cute. Like, hakuna place na faa kuwa kiaon. Niko kabisa. Hola. Guy. Sikijo na day pick na wewe. Like, tukua tume, tuko na goals. Goals? As in, red na red. Sindio? Ayo, lafu by the way, niko cute. For real? Like sincerely? For real. Eh? Like sincerely? For real. Nasai? Hello. You wanna come catch? So tonight I pick one nudes now. Nudes? Analipa. Hello? 5k. Oh yeah. No, like. On a day in Gabi? So like, I'm at work to porn. How much? 30k. Size, size. Yes, today even if you place for less than any. I'm gonna pick you up. Pay me to like, nana pay me. Mambo, yaje. Less than any idea to nataka to opinion ya kitu. Like, nikom cute. Olai. Like, honest opinion. Bonge na nguo, like, nakuwa na shida, masikio moja, like, sisikiange vizuri. Nikom cute. Nikom cute, na sai. Bonga lia. Sai. Kabisa. Olai. Bua niangalie fiti, ebu. Nikom cute. Mneza nipea just an honest opinion. Sindo, na kam cute. Yeah. Wala. Na nini? Wasai. Wasai. Niko sawa bro. Niko sawa. Wala. Nani tunaweza pigwa na hiyo picha? Sitopigwa na hiyo picha. Wala. Tuwezi. Na nikifanya push-up sebu nishikie. Kifanya. Oh. Sasa nimeunga. Ola, nitoe msee wa picha. Bro, unaweza tupiga picha naye? Eh. Nishike kato mtoke. Kwevo ni sionge. Olai, naka I'm cute? Yes. Yes, you are alive. Nasai? Abana. Sika I'm cute? Sio naka kama. Eh. Mzazi mwenye anaenda baba.